Physically, it first happens spiritually. Ukiona kitu kimefanyika kiasilia, kilifanyika kwanza kiroho. So kama huku deal nayo kwanza kiroho, kitakulemea kimwili. Wave your hands and say hello. Maombi. Hebrews chapter 5, verse 7. Waibrania mlango wa 5 kuanzia mstari wa 7. When we say pray, we are not suggesting it is a principle. Ni kanuni katika andiko. Hatukuombi tu kuje maombi ili usaidie pastor. Pastor aone umekuja. Kanisa ijue wewe unakujanga kwa it's a principle. Waibrania mlango wa 5 kuanzia mstari wa 7. Tumisho Mungu umeipata? Inasema, yes. Ardhi ambayo haipo. Ardhi ambayo 5-7. Okay, 5-7. Uh-huh. Inasema, uh-huh. Yesu alipokuwa anaishi duniani, kwa kilio kikuu na machozi. Kwa nini? Kilio kikuu na machozi. Yesu alipokuwa anaishi hapa duniani. Alikuwa anaishi wapi? Hapa duniani. Hapa duniani. Kwa kilio kikuu machozi. Alisali na kumuomba Mungu ambaye alikuwa na uwezo wa kumuokoa kifoni. Yesu hakuwa mwana wa chacha fulani. Hakuwa mwana wa utieno fulani. Alikuwa mwana wa Mungu. A son of God. And the Bible says he was free with Christ. Kuna wakati tunasimu. Unasimu. Unaenda pale unasema Bwana, mimi leo nimejileta ninakusitu. Nikumbuke. Kumbuka familia yangu. Kumbuka nyumba yangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka hivi venye umenipatia. Wacha niwaambie kama maombi imekupatia kitu, ni maombi inaweza kuisustain. Maombi ikikupatia ndoa, ni maombi itasustain hiyo ndoa. Maombi ikikupatia kazi, ni maombi itasustain hiyo kazi. Maombi ikikupatia China, ni maombi itainua hiyo China. Maombi ikikupatia jamii, ni maombi ita so that prayer is a must. A must. Mpaka wewe mwenyewe uwe nyumba ya maombi. Hakuna kitu na kupata off guard. Umekuwa katika uwepo wa Mungu. Maombi itavuta attention ya Mungu. Wewe nasema kwamba kwa sababu ni Mungu tu alikuwa na uwezo wa kumkomboa kwa kifo. So he was calling on to God. Nakumbuka wakati Bwana alikuwa ameniita nikiwa raru class 4. Kuna wakati Bwana alinitembelea nikiwa class nikiangalia mwalimu hivi naona mapepo. Mwalimu amekuja anaanza kufundisha mimi naona mapepo. Na feel kukemea mapepo na niko class. Bwana anasema Mungu hii sasa ni mambo gani? Mimi naona mapepo ni inafundisha pale. Kwa sababu nimekuwa kwa maombi. Nikiwa high school kuna siku tuliomba 7 days. Shule mpaka unakaa class unajisahau kama ni wewe. Hakuna kula. Mpaka siku moja Bwana akakuja akaniambia, nilikuwa naambia Mungu nimekutafuta sana. Sijui hata kama uko na mimi. Bwana akaniambia niko na wewe. Kwanza alitumia mtu mwenye hata hajaokoka. Akuja akaniambia Mungu ameniambia nikwambie uko na wewe. 7 days tumekuwa kwa maombi na kufunga. Nikakataa nikasema I don't think kama Mungu yuko na mimi. Wapendo, Bwana akaniambia siku moja command the lights za shule zote ziende off. Nika command zote zikaenda off. Akasema akaniambia command them back. Nikazi command back zikarudi kaanza kulia. Kumbe ni kweli uko hapa. You are with me. Why? We took time to pray. Wewe unakula, unalala kwa blanketi nono na mattress kubwa na una expect tuishi na Mungu. It will never happen. Lazima utoke your comfort zone. Uache hiyo comfort juu kujiburudisha. Ujipeleke kwenye milima, ujipeleke kwenye kanisa na utafute uso wa Bwana. Amen.